Hallelujah. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Kuangalia karibu na wewe. Angalia karibu na wewe. Ulizo wanakuitaka nani? Mwambie sasa ibada inapoendelea usinichune. Hilo ndio jina langu na ninafurahi kukaa pamoja na wewe. Najua kanisani ndio watu wanafanya kazi ndogo lakini wanajua sio nani. Bwana asifiwe. Umeshamjua jina tafadhali. Wala usiseme yule dada alikuwa amevaa siku fulani alikuwa amevaa, hapana. Umeshajua jina lake tafadhali. Ukibarikiwa namwambia Angelina ninasikia nikijaziliwa. Nageuka ninamwambia anataka chemtai nasikia nikijaziliwa. Na usikwazike Bwana asifiwe. Usikwazike ngawaje bado ninahamisha watu. Si unajua ninahamisha watu. Watu upande hii karibuni sana kwa kukuja ibada, lakini bado tunahama tunaenda upande hii. Maana tumegundua mlango wetu siku hizi ni upande hii, watu wote wanajikunyanga mahali hapo. Kwa hiyo watu upande hii karibuni sana, lakini tunaomba msonge upande ule kidogo. Our Bibles. Tutaenda kufungua Biblia zetu In Genesis chapter 12. katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Chapter 1 verse 2 and 3. Mlango wa 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa The tatu. Lord has said to Abraham, Bwana akamwambia Abraham, leave your country, toka wewe katika nchi yako your people, and your father's household, na jamaa zako na nyumba ya baba and yako, go to the land I will show you. uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. I will make you into a great nation, Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa and I will bless you. na kukubariki I will make your name great, na kulikuza jina lako and will be a blessing. na uwe baraka. I will bless those who bless you, Nami nitawabariki kwa kubarikiwa, and whoever curses you, I will curse. naye akulaanie nitamlaani. And all the people on earth, Na katika jamaa zote za dunia will be blessed through you. watabarikiwa kupitia wewe. Let us close our Bible. Wacha tufunge Biblia. They miss focus Watu wengi wanapoteza mwelekeo because they don't do what God wants them to do. kwa sababu hayafanyi yale Mungu anawaambia
conditions. Kuna ile condition Mungu anakupa. You can be the place Waweza kuwa mahali where God wants you, mahali Mungu anakutaka, but if you are not willing to do what God wants you to do, lakini kama utayafanya yale Mungu anataka uyafanye, you will miss focus. sasa utapoteza mwelekeo. Many people, Watu wengi it is very hard ni ngumu sana to obey God. kumtii Mungu. Remember, Kumbuka, without God, bila ya Mungu everything will be nothing. kila kitu chako kitakuwa ni bure. Many people, they decide to disobey God, Watu wengi wanaamua kutomtii Mungu, but they end up in disappointment. lakini wanamalizia kushishika. You are not healthy. Wakati huna afya, Living, I'm telling you, your life is in danger. sasa nakwambia maisha yako yamo hatarini. That's why I would like to request you as well. Ndiposa ningetaka nikuulize, Whatever you pray, wakati wowote ukiomba, ask God to empower you uliza Mungu akupe nguvu and God to bless you. na Mungu akubariki. But don't forget to tell God to give you a good health. Na usisahau kumwambia Mungu akupe afya njema. Because when you will not have a good life, Kwa sababu wakati hauna maisha mazuri, you will not be happy. hautafurahi. I pray to you today Na kuombea leo that your life will be healthier kwamba maisha yako yatapata afya. and you'll be well in Jesus' name. Utakuwa na usalama So katika. God instructed Abraham, Kwa hivyo Mungu akamwagiza Ibrahimu, leave your country and your people. sasa ondoka nchi yako na watu wako. There are few things very important. Kuna vitu ambazo ni za muhimu Ask God to call Abraham from there. ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu atoke pale. One, Ya kwanza, his father was making this kind of statute. sasa baba yake alikuwa akitengeneza aina ya sanamu. They used to worship that kind of statue. Walikuwa wakiziabudu sanamu zile. So his family, Kwa hivyo familia yake it was not obeying God. haikuwa ikimtii Mungu. Secondly, Ya pili, God decided to tell him to live there Mungu aliamua kumwambia aondoke mahali pale because it was a place of curse. kwa sababu palikuwa ni mahali pamelaaniwa. Whatever they could do, Chochote kile wangekifanya, no problem. hakuna kuendelea. Third one, Ya tatu, people of this place, watu wa mahali pale, people of this place, watu wa mahali pale, if you could want to become their friend, kama ungetaka kuwa rafiki yao, don't talk about God. sasa usiongee kumhusu Mungu. So God saw the heart of Abraham. Kwa hivyo Mungu akauona moyo wa Ibrahimu. Some Bible tells us Biblia zingine zinatuambia that Abraham, kwamba Abrahamu he saw one of the big statues. aliona sanamu moja ile kubwa. His father was not around, Baba yake hakuwemo pale, and that statue broken down. na sasa hiyo sanamu imevunjika. And Abraham said, Na Ibrahimu akasema, "It is God. kama ilikuwa ni Mungu, It is God. kama ni Mungu, If my father will come and fight for me, kama baba yangu atakuja na nipige, I will tell this God to fight for me. nitaambia huyu Mungu anipiganie. If he will do nothing, Kama hatafanya lolote, I will know that these gods are fake." nitajua hii ni miungu ya uongo. Let me tell you what happened. Wacha nikwambie kile kilifanyika. When the father of
intervene. ili aingilie kati. But he did nothing. Lakini hakufanya lolote. And Abraham had an idea Na Ibrahimu akapata wazo that these are not God. kwamba huyu si Mungu. When God saw that heart of Abraham, Wakati Mungu aliona moyo ule wa Ibrahimu, and he decided to take him to Rebekah. na akaamua kumwambia aondoke mahali pale. I'm going to underline this. Na ninataka uweke hii mstari. There are some people which you can live in, Kuna watu ambao unaweza kuishi nao and you become cursed. na ulaaniwe. I pray to you today, Na kuombea leo, you will not move with the cursed people. sasa hautatembea na watu waliolaaniwa. When you are moving with the cursed people, Wakati unatembea na watu waliolaaniwa, I'm telling you that your life will be in danger. na kuambia maisha yako yatakuwa hatarini. If you want to be in very good level, Kama unataka kuwa katika kiwango if you kikubwa, want to achieve your dream, kama unataka kupokea ndoto if you zako, have to achieve your plans in life, kama unataka kupokea mipango yako maishani, try to see and to check the people you are living in. sasa jaribu kuangalia na kubadilisha watu unaoishi nao. Check clearly the people you are doing business with. Angalia kwa umakini watu unaofanya biashara nao, Because when you are in bad people, kwa sababu wakati na watu wabaya, it will cross your blessing. sasa watafunga baraka zako. But when you are in good people Lakini ukiwa na watu who wazuri have the favor of God, ambao wana kibali cha who Mungu, have a blessing of ambao God, wana baraka za who Mungu, have the power of God, ambao wana nguvu za Mungu, they will push you watakusukuma into your destiny. kufikia hatima They yako, will push you watakusukuma in your blessings. kwa baraka They zako, will push you watakusukuma to receive kupokea something great from heaven. kitu kikuu kutoka mbinguni. God Mungu decided akaamua to take Abraham na kumchukua to Abrahamu bring his people, na watu wa his family, jamii yake his vices, their vices, na vitu zake zote and their culture na tamaduni to zao the place kwa mahali God blessed them. Mungu atakapowabariki. Abraham had a very big mandate. Abrahamu alikuwa ana maneno mahali He pakubwa. had a great promise Alikuwa na ahadi that kubwa would bless the world. kwamba atabariki dunia, And whoever would bless him na yeyote atakayembariki will be blessed. atabarikiwa, And whoever curses him na yeyote amlaanie will be cast. atalaaniwa. I pray to you today Na kuombea to leo start moving uanze kutembea with the great people, na watu with the favor of God. In your business, you shall have a qualified people. In your life, God will give you qualified people. In your business, God will connect you with the right people. In your life, God's hand will be upon your life. Abraham, he was promised to bless the nations. This is our promise, dear brethren. I pray to you today, whoever, whatever you touch, will be blessed by you. Who curses you shall be cast. In the name of Jesus, I release this mantle to you. I release this favor to you. Wherever you shall go, you will bless people. Wherever you shall go, you will receive a blessing. People will curse you. Will be cursed in the name of Jesus. The person who will bless you will be blessed in the name of Jesus. When you are in the place where God wants you to be, mahali Mungu anataka uwe, expect God's miracle. tarajia muujiza ya Mungu, But you must do lakini ni lazima ufanye what the Lord wants you to do. yale Mungu anataka uyafanye. If you are in this service, Kama uko katika ibada, shout a big hallelujah. kama haleluya hiyo, Do like this, do like this, do like this, do like this. Oh, hallelujah. Jesus, you are great. Jesus, you are great. wewe ni mkuu. Nitaimba sifa zako mbele